Siwe upeane kijiti kama mwenzako anapeana uzi. Ni wivu gani na kusongua wewe? Yani kila ambacho unaweza kusimama kuhubiri ni mwenzako na kitambara chake. Yesu umeacha wapi unahubiri kitambara cha mwenzako wewe? Ulianza vizuri ukihubiri Yesu. Kama kitambara chake ni mbaya. Unajua siku moja nilikuwa nasema, hao watu wanaimba nyimbo mbaya, wanahubiri vibaya. Siku moja Yesu akaniuliza, si unajua hiyo nzuri ye? Si hubiri hiyo nzuri ndio watu wakufuate, waache kufuata hiyo mbaya. Nilinyamaza mimi. Sasa ikiwa mwenzako anahubiri vibaya, hubiri vizuri, hawa watu wako na macho, watafuata huyo mbaya, watakuja kwako. Na ukiona unahubiri hiyo yako na bado wanaenda kwake, adanganye wa kwanza, adanganye wa pili, adanganye wa tatu. Hakuna hata mtu mwenye akili. Na akidanganya, anadanganya kwa TV live. Mtu anasema ni, si yule mwingine kutoka Arusha si alikuwa kipofu? Si ni kweli? Ama ni mimi ndio nimemleta mimi? Si anaona huko? Hiyo pia uzi ni mbaya. Nitakufunga hata kwa masikio. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi Bishop? Shut up. Tubo tu ndio uko nayo kubwa. Unapeleka gari ya aina gani? Gari yako ni ya aina gani? Unaambia watu wako mimi ni shetani? Tulikuwa na wewe kwa shetani. Sasa sikine wahubiri, funga mdomo yako, mtajimaliza wenyewe. Sadimia mtu, mwambie wachana na mimi. Ate akiona mtu mwambie ati ulienda kwa ulionekana kwa shetani. Hapa ni kwa shetani. Na wewe mwenyewe atachoo una, unangojea kuzikwa rangata. Miaka 30 unasema wewe ni bishop na hujajengea mtu Mungu kanisa. Naam, karibu tena mtu wa Mungu, Mkenya. Wajua haya mambo yote ni tujue imani yetu iko vipi. Haya ya kupigana sisi kwa sisi, wahubiri kwa wahubiri, waaminio kwa waaminio, marafiki kwa marafiki, Kenya kwa Kenya, sisi wenyewe tunapigana. Nataka tuweke hayo yote katika maandiko. Maandiko yanasema vipi kuhusu sisi ambao tunapigana sisi kwa sisi, ilhali tunaitanishwa na jina la Mungu. Mambo yote nilisema siku zote, physical types spiritual. So ukiona wanapigana ki in the physical realm, jua pia kule ndani in their spirit they are still fighting. Katika kitabu cha Mathayo 18, in the book of Matthew 18, nataka leo tujifunze. Je, kama mtu amenikwaza, kama mtu amekosa, njia ipi? Ni kwenda kusimama pale na kumsimanga? Ni kwenda kusimama pale na kumtusi? Ni kwenda kusimama pale na kuongea chochote kile ambacho kitakuja kwa akili yangu? Wacha tusikie vile Biblia inatuarifu. As long as wewe unaitanishwa na Biblia, wewe unamjua Mungu, wewe unapenda kurekebishwa, wacha tusikie vile tunapaswa kurekebishana. Katika kitabu cha Mathayo chapter 18, in the book of Matthew chapter 18, nitaanza pale 14, niteremke tu, nitakwamia popote. Kitabu cha Mungu kinasema hivi: even so it is not the will of your Father which is in heaven that one of these little ones should perish. Moreover, if thy brother shall trespass against thee. Sikiza, nataka msikize vile Biblia anajaribu kutueleza vile tunapaswa kukujiana sisi kwa sisi. Na naomba tufuate haya. Manake hii ya kusimangana kule, wacha tuone kama iko kwa Biblia. Chapter 15. Hiyo ni Matthew 18, ni kwa mlango wa 15. Inasema hivi: moreover, if thy brother shall trespass against thee, go and tell him his fault between thee and him. Akikosa, umeona amekosa, muende between wewe na yeye. Alone, okay? If he shall hear thee, thou hast gained thy brother. Akikusikia, umemwin.
umemsave, you have saved your brother. Na mlikuwa wawili na yo mambo ya kesha hapo. Haya, mlango wa 16. But if he will not hear thee, then take with thee one or two more, that in the mouth of two or three witnesses, every word may be established. Sijui kama watumishi wetu wa Mungu wameonana wao kwa wao ndio warudi tena huku. Eh? Sijui mtu wa Mungu unaona yapi haya. Akikosa kukusikiza, Biblia Mungu anasema hivi. Akikosa kukusikiza, chukua mwingine wawili ama mmoja mumuende, mumkanye. Okay, 17 nasema, and if he shall neglect to hear them, tell it unto the church. But if he neglect to hear the church, let him be unto thee as an heathen man and a publican. 18, verily I say unto you, whoever he shall bind on earth shall be bound in heaven, and whoever he shall loose on earth shall be loose in heaven. Again I say unto you, that if two of you shall agree on earth as touching anything, anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven. Sita comment mengi. Yanayojiri mnayaona, pigano huku hewani mnayaona, Biblia mmesikia vile inasema. Mtu wa Mungu, mmeona spiritual types physical. Kweli ya kuonana, usahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on. Ndiposa napoposti video related na Injili, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.